Nimekulia mbugani. Mbugani kulikuwa na kambi ya ng'ombe. Kila ninapotaka kutembea mimi katika ulemavu wangu napata shida kwa sababu ya matope. Kwa hiyo niliamua kuunda aeroplane ambayo ilikuwa inatumia hewa. Kwa hiyo ilibidi niende nizame kwenye aeroplane ili nikitengeneza niweze kuyaruka yale maji, nikatua nchi kavu, nikamaliza mambo yangu ili niondoke kule. Mambo vipi mtazamaji wa Yoa TV popote pale unapotufuatilia na kututazama hivi sasa. Huyu hapa ni Yosia Emmanuel, tena nipo nampiga picha Barman. Hii ni safari inayotupeleka moja kwa moja mpaka kijiji cha Makunda alipozaliwa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Iramba ambaye pia ni waziri wa fedha hapa nchini Tanzania, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Na kikubwa ambacho kinatupeleka katika kijiji hicho cha Makunda, tunaenda kukutana na fundi uhunzi, mzee ambaye anafanya shughuli zake za ufundi licha ya kuwa mlemavu, lakini bado hajakata tamaa katika shughuli zake za kazi ambayo amekuwa akifanya. Tunao mengi sana kuzungumza naye. Naomba utufuatilie mwanzo mpaka mwisho wa interview yetu mpaka pale ambapo tutafikia tamati na kukuaga. Lakini tu nikwambie usiache kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Mimi naitwa Hamisi Mohamed. Jina la kazi nalojulikana ni Kimondo. Mimi nimezaliwa mkoa wa Singida, wilaya ya Iramba, tarafa ya Ndago. Nimezaliwa kwenye familia ya ufundi chuma, uhunzi. Ndio. Mimi ni mtoto wa pili katika familia yetu. Watoto 9. Hizi shughuli za uhunzi ama utengenezaji wa vyuma umezianza tangu mwaka gani? Mimi shughuli zote hizi nimezianza mwaka 1984. Hapo nikiwa na umri wa miaka kama 12. Hali yako hii ya ulemavu wa miguu, hii ni hali ambayo umezaliwa nayo ama ni hali ambayo imekuja tayari ukiwa tayari mkubwa hivi? Hii ni hali ambayo imekuja tu, mimi nilizaliwa mzima kabisa. Imekuja hivi? Imekuja tu hivi hivi. Nilikuwa nachunga ndama kihistoria nilivyokuwa naelezwa na mzazi. Baadaye nikawa najisikia usingizi, wakanilaza kwenye mti, kuja kuamka nikawa nashindwa kusimama. Kwa hiyo hali ya miguu ndio ikawa tatizo likaanzia. Hali yako ulionayo inaweza ikawa ni sababu ya wewe kubuni vitu hivi, ama ubunifu ni career yako tayari ambayo ipo ndani ya kitu ambacho unakifanya, ama ni hali ulionayo na kukupelekea kubuni vitu vya namna hii? Ni kweli mimi kwenye ubunifu huwa ninaweza sana, lakini hali ndio nayo ndio inanisababishia ili niwe mbunifu zaidi, kuweza kujikwamua kwenye matatizo. Elimu yako darasani imeishia wapi? Elimu yangu imeishia darasa la 7. Baada ya hapo umeshaje kujiendeleza labda kwa chuo chochote cha masuala ya ufundi? Halmashauri ya wilaya ya Iramba ilinipeleka chuo cha utengenezaji zana za kilimo Arusha, Tengeru kama teki. Mwaka gani? 2018. Wao wananifahamu kwa sababu mimi mazingira yangu ni pale karibu na barabara. Tulikuwa tunashiriki kwenye maonyesho ya SIDO. Bahati nzuri sasa wakapenda wanipeleke ili nikasome Arusha, Tengeru kama teki. Ndio. Baada ya kuhitimu waliniambia kwamba elimu niliyoipata, nilikuwa mshindi namba 1 kwenye mtihani wa darasani wanafunzi 40. Nikawa mshindi namba 1. Ndio katika kuagana wakasema kwamba elimu hii niliyoipata ya utengenezaji zana za kilimo nikaitapakaze kijijini kuwasaidia wakulima. Kwa hiyo mpaka sasa hivi shughuli yangu kubwa ndo hiyo ya kuwasaidia wakulima kutengeneza majembe ya kukokotwa na ng'ombe, yani plau. Uwezekano huo upo wa kuunda jembe ambalo halitaagiziwa kitu kutoka kwingine, mpaka nati tunachonga na bolti. Ni kuanzia nati tunachonga, kila kitu tunakitengeneza hivi zote, na bolti, incha, kila kitu, yani wingi dukani. Upatikanaji wa material inakuwaje? Upatikanaji wa material sasa hivi ni rahisi kwa sababu ukienda mjini pale Singida unapata kwa hao wanainunua mascraper, wao wanauza
material. Kwa hiyo sisi kama wabunifu kiangalia kitu, kwa hiyo unakiona kabisa kwamba naweza nikakitengeneza kwa namna fulani kinakuwa chombo fulani. Unasema kwamba umeshawahi kupata fursa ya kwenda kusoma, serikali ndio ilikusomesha umesema, halmashauri ya Iramba, ili uje mtaani usambaze ujuzi kwa watu. Ni kwa namna gani sasa hivi umefanikiwa kusambaza ujuzi kwa watu wengine? Nimesambaza vijiji vingi sana, kiwemo kijiji cha Makunda na upatikana Mheshimiwa Mwigulu. Na kupatikana Mheshimiwa Mwigulu nina miaka kama 7 hivi. Na miaka kama 7 kwa Mheshimiwa Mwigulu. Kuna vijana ambao unawafundisha kabisa. Kuna vijana ambao nimewafundisha, ambao tayari na wao sasa hivi hata kama mimi sitatoka Ndago nije Makunda, wataweza kumudu hiyo kazi na kuwahudumia wakulima. Labda kwa Iramba hii ni vijiji vingapi ambavyo umeshaweza kuzunguka na umewapa ujuzi vijana, na mwitikio wao kiujumla ukoje? Vijiji nilivyozunguka ni kuanzia Makunda, Mkonze, Kisharita, Lelembo na Kisana, Misigiri na Kizaga na sehemu moja inaitwa Nkingi, kule Misigiri. Kitoka pale Mampanda nako ofisi kama hii ipo ya kwangu. Sawa. Hali yako ya ulemavu na hizi kazi unazozifanya, labda kuna changamoto yote ambayo unaipitia kwenye hizi kazi? Changamoto ni nyingi sana, sababu upatikanaji wa material unakuwa wa shida. Saa nyingine material sasa hivi ni tofauti na zamani. Chuma kinauzwa bei ghali sana. Changamoto ndo hizo ambazo zinatukabili, na hasa changamoto kubwa ni namna ya kuweza kupata nguvu ya kuweza kuendeshea wakati unapokuwa unaanza, kwa sababu ukizingatia tuna familia na nini, kwa hiyo kila kinachopatikana lazima kiende kwenye. Mpaka sasa hivi wewe ni baba wa watoto wangapi? Mimi sasa hivi ni baba wa watoto 8. Ndio. Kwanza yupo gani sasa hivi? Wa kwanza ni mkubwa tu, naye ni fundi pikipiki pale Ndago magari, ndo ameisimamia Ndago katika ufundi. Ni changamoto gani kubwa ambayo umewahi kukutana kwenye hii kazi yako? Mimi changamoto hizo nilipelekwa, walinambia nimetengeneza silaha, lakini sikutengeneza silaha. Mimi nimesomea utengenezaji wa zana za kilimo. Ndio. Story ilikuwaje yani hapo? Story wao walifanya upekuzi kwangu, wakanambia wamekamata silaha. Askari. Nimeenda gerezani, nimekaa kama mwaka mmoja, nikadhaminiwa, kesi ikaendeshwa miaka 3, nikawa nimeshinda hiyo kesi. Kwa sababu mimi vitambulisho vyangu vyote na vyeti, hatua niliyokuwa naipitia serikali imenisomesha Tengeru Arusha, nikapata cheti. Cheti cha mwisho ni cha usajili wa kiwanda. SIDO nimepiga kama miaka 2, nimesomea chuma. Nikaenda FDC Utemini mkoa wa Singida, nikasoma umeme. Changamoto ya ulemavu ulisema kwamba mara ya kwanza imekupa wewe fursa ya kubuni usafiri. Usafiri wako wa kwanza kubuni ilikuwa ni usafiri gani na ilikuwaje? Usafiri wangu wa kwanza kabisa kubuni, niliamua kuunda aeroplane ambayo ilikuwa inatumia hewa. Ndege. Material ya ndege ilikuwa kuaje? Design ya ndege, yani wazo la ndege lilitoka wapi? Wazo la ndege lilitoka kwa sababu nilienda kukaa kambini mbugani. Ile mbuga ilikuwa inajaa maji sana. Sasa kutokana na unafanyaje mbugani? Mbugani kulikuwa na kambi ya ng'ombe. Mzee alikuwa na familia kubwa, mimi bahati nzuri nikateuliwa kukaa mbugani na kundi la vijana wengine kama msimamizi. Lakini nilikuwa napata shida sana namna ya kutembea kwa sababu ya maji na tope. Kwa hiyo ilinipelekea niweze kubuni kitu, kwa sababu tayari shuleni nilikuwa nasoma, napata elimu ya namna mzungu aligunduaje aeroplane, gari. Kwa hiyo ilibidi niende nizame kwenye aeroplane ili nikitengeneza niweze kuyaruka yale maji, nikatua nchi kavu, nikamaliza mambo yangu ili niondoke kule. Material yale niliyapata kwa sababu kama nilivyokueleza, mzazi wangu yani baba aliyenizaa, mimi nimezaliwa kwenye familia ya ufundi kwa sababu yeye alikuwa fundi. Kwa hiyo sikuhangaika chuma la aina yoyote, iwe bati iwe nini. Nilitumia mabati ya aluminium, yani ya safuria, kwa sababu mabati yenyewe ni marahisi.
Nikatengeneza, lakini mzee akaniambia naomba usipande, uifumue. Leo umewahi kuipanda kabla hujazoea? Yani nilikuwa nimetengeneza kamba ndefu ili ni testi kwa njia ya kamba, ikiisha kamba niishushe. Ambayo nilisokota kwa muda wa miezi kama minne hivi. Yani ulifunga kamba chini kwenye mti, kwenye kitu gani? Nilifunga tu, nilitengeneza bearing ambazo katikati zilikuwa na puli ya kuzunguka. Sasa ile kamba nilisokotea humo ili ikipanda mimi nitakuwa naangalia namba hapa kwamba kamba hii imefika muda gani, inataka kuisha niishushe. Lakini kabla sijafanya zoezi, mzazi wangu akanizuilia nisirushe. Wewe uletea shida hapa. Alisema unaweza ukapotea angani au ukatokomea jumla.